mazuri yale ya mimema kichwani nywele zikakusanywa pamoja siwe zenye kungara sana tazama jinsi ilivyo vyema tena yenye kupendeza sana watu wakikaa kwa pamoja. Pendwa msikizaji, leo ikiwa ni Machi 13 mwaka 2024, jina langu naitwa Mwalimu Marwa na nafurahi kukaribisha katika kipindi cha kesha la asubuhi. Somo letu likisema kutoweza kwa mwanadamu kujiokoa mwenyewe. Tuombe. Baba mtakatifu na Mungu wetu, ni hakika sisi kama wanadamu hakuna lolote ambalo tunaweza kulifanya isipokuwa Kristo yuko ndani yetu. Ni yeye aliye chanzo cha uzima na uhai wetu. Hivyo tusaidie siku ya leo tunapoenda kujifunza maandiko haya, tukapate kumpokea na kumruhusu aweze kuyaongoza maisha yetu na maamuzi yetu katika jina la Yesu. Amen. Acha nime, nimwimbie ombi haya kwa sauti natoa. Sifa za shukrani zimimi na pale jirani na miguu yako na moyo pokea. Acha nime, nimwimbie ombi haya kwa sauti natoa. Sifa za shukrani zimimi na pale jirani na miguu yako na moyo pokea. Waraka wa Galatia sura ya pili mstari wa 16 maandiko yanasema, hali tukijua kuwa mwanadamu hayahesabiwi haki kwa matendo ya sheria bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Mkataba mwingine utao katika maandiko ya Agano la Kale lilifanywa kati ya Mungu na wana wa Israeli pale Sinai, ambalo lilithibitishwa kwa damu ya kafara. Mungu aliwapatia wana wa Israeli sheria yake kiambatana na ahadi ya baraka kuu katika sharti la utii. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu, kisha mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu, katika kitabu cha Kutoka sura 19 mstari wa 5 na 6. Watu hawa hawakutambua hali ya dhambi ya mioyo yao wenyewe, na kwamba pasipo Yesu Kristo ilikuwa vigumu kwao kutunza sheria ya Mungu, na bila shida waliingia katika agano na Mungu. Wakihisi kuwa walikuwa na uwezo wa kuthibitisha haki yao wenyewe, walitangaza katika kitabu cha Kutoka 24 mstari wa 7, hayo yote aliyoyanena Bwana tutayatenda nasi tutatii. Walikuwa wameshuhudia utangazaji wa sheria ya Mungu katika utukufu wa kutisha, na walitetemeka kwa hofu pale mlimani, na bado majuma machache tu hayakupita kabla ya kuvunja agano lao na Mungu. Nao waliinama kuabudu sanamu ya kuchonga. Hawakuweza kutumainia fadhili za Mungu kupitia kwa agano ambalo walikuwa wamelivunja, na sasa wakiangalia hali yao ya dhambi na hitaji lao la msamaha, walifanywa kuhisi hitaji lao la mwokozi aliyefunuliwa katika agano la Ibrahimu na kuoneshwa kwa njia ya kivuli matoleo ya kafara. Masharti ya agano la kale yalikuwa tii na ukaishi. Mwanadamu ataishi kwazo kama akizitenda, bali na alaniwe asiyaweka imara maneno ya torati hii kwa kuyafanya. Ezekieli 20:11, Walawi 18 mstari wa 5, Kumbukumbu la Torati 27 mstari wa 26. Agano jipya lilisimikwa juu ya ahadi bora zaidi, ahadi ya msamaha wa dhambi na ya neema ya Mungu kufanya upya moyo na kuleta katika mapatano na kanuni za sheria ya Mungu. Njia pekee ya wokovu ilitolewa chini ya agano la Ibrahimu. Mungu akubariki mpendwa wa msikizaji, na kuhitimisha somo letu, waimbaji wa kwaya ya Pugu Mpakani kutoka pale Dar es Salaam nchini Tanzania ndio wanatuhitimishia na wimbo wao usemao Lazaro. Mimi naitwa Mwalimu Marwa, nikutakie siku njema. Hayupo, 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 kaburini Lazaro hayumo, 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 Bwana wa ufufuo amemuita. Tazama kaburi li wazi, Lazaro yupo. Tazama kaburi li wazi, Lazaro yupo huru. Hayumo, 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 kaburini Lazaro hayumo, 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 Bwana
Bwana wa ufufuo amemuita. Tazama kaburi li wazi, Lazaro yupo. Tazama. Tazama kaburi li wazi, Lazaro yuko huru. Anatembea. Anatembea kwa miguu yake. Yupo katikati ya waombolezaji. Wanashangaa, wanashangaa. Mungu na Lazaro akisema nao. Lazaro yupo. Tazama. Tazama kaburi li wazi, Lazaro yupo. Anatembea. Anatembea kwa miguu yake. Yupo katikati ya waombolezaji. Wanashangaa, wanashangaa. Mungu na Lazaro akisema nao. Tazama. Tazama kaburi li wazi, Lazaro yupo. Tazama. Tazama kaburi li wazi, Lazaro yupo huru. Miongoni mwa waliokufa kiroho hatumo. Damu ya Yesu imetuweka huru. Kwa kifo cha msalabani ametuweka huru. Kwa kifo cha msalabani ametuweka huru. Na sisi hatumo. Miongoni mwa waliokufa kiroho hatumo. Damu ya Yesu imetuweka huru. Kwa kifo cha msalabani ametuweka huru. Kwa kifo cha msalabani ametuweka huru. Anatembea kwa miguu yake. Yupo katikati ya waombolezaji. Wanashangaa, wanashangaa. Mungu na Lazaro akisema nao. Tazama. Tazama kaburi li wazi, Lazaro yupo. Tazama. Tazama kaburi li wazi, Lazaro yuko huru. Anatembea. Anatembea kwa miguu yake. Yupo katikati ya waombolezaji. Wanashangaa, wanashangaa. Mungu na Lazaro akisema nao. Tazama kaburi li wazi, Lazaro yupo. Tazama. Tazama kaburi li wazi, Lazaro yupo. Anatembea. Anatembea kwa miguu yake. Yupo katikati ya waombolezaji. Wanashangaa, wanashangaa. Mungu na Lazaro akisema nao. Tazama. Tazama kaburi li wazi, Lazaro yupo. Tazama. Tazama kaburi li wazi, Lazaro yuko huru. Anatembea. Anatembea kwa miguu yake. Yupo katikati ya waombolezaji. Wanashangaa, wanashangaa. Mungu na Lazaro akisema nao. Tazama kaburi li wazi, Lazaro yupo. Tazama. Tazama kaburi li wazi, Lazaro yupo.